Mimi naitwa Ali Rashid kwa majina yangu. Fanya biashara ya maeneo ya Mangina Drive. Opposite msikitini. Shells mwanzo nilianza kuuza tu madafu. Alafu nikaona kwamba hapa tuko na bahari na kunazo viumbe ambavyo kwamba vinatoka ndani yake, na tukivitoa hapa, tukisafisha, tukiweka hapa display, tunafanya biashara na tunapata riziki. Nasi pia tunapata utulivu kwa hayo. Biashara shezi nimefanya niko na good 10 years. Mimi nanunua kutoka kwa fishermen. Kuna wakati biashara ni mzuri na kuna wakati biashara iko chini. Nimekutana na customer tofauti ambao huwa wanataka kubeba hizi shells. Lakini wanasema kwamba ikifika airport hawaruhusiwi kwenda nazo Ulaya. Shells zinaruhusiwa hapa nchini Kenya peke yake. Lakini tungeomba kwamba kama serikali inaweza kuruhusu ikafungua hiyo milango ya kwamba shells ziende nchi zingine, kama vile kahawa zinavyokwenda nchi zingine, kama vile marungi yalikuwa yakienda Ulaya. Basi tungeruhusiwa, tungeomba kama inawezekana. Ingesaidia wapani, thuluthi kubwa ya wapani wangepata chumo kubwa kupitia hizi shells. Kwa Kenya wenzetu wananunua pia. Lakini kwa season fulani huwa ndio zinaenda sana. Kama watoto wamefunga mashule kama hivyo wanaelekea kufunga, basi season hiyo huwa inakuwa nzuri. Kama watoto wamefunga shule, watu wanakuja matembezi, huwa wananunua. Hapa nchini wananunua pia. Lakini wazungu au watu wa kutoka nchi zingine, kutoka Nigeria wapi, huwa hawabebi kwa sababu hii, wanasema hawaruhusiwi kwenda nazo nchi. Inauzwa shilingi 50, kuna zingine zauzwa hata 500, kuna zingine yauzwa hata 2000. Inategemea na size na kabila la hiyo shell yenyewe. Kuna kila aina ya shells. Si aina moja shells. Cowrie shell, kuna kama hii, ni red shell, kuna scorpion, kuna finger shell, kuna oyster shell, kuna round shell, kuna pyramid. Kwa hivyo ziko aina tofauti tofauti. Bei inalingana na size ya hiyo shell, na vyenye huwa kuna zingine hazipatikani sana. Hata kama haipatikani kwa urahisi, huwa bei yake pia iko juu kidogo. Mimi vijana wenye wako nje, ningewapenda tu, ningependa sana mwanzo kabisa wawachane na mambo ya uraibu ambao hamna maana. Mwanzo kabisa. Alafu pili, wajishughulishe, wafanye makazi. Maana kama hufanyi kazi na una mahitaji, utakuwa mwizi. Kuna mahitaji mengine utaomba utapewa, kuna sengine mahitaji mtu anayemuomba hana. Sasa utalaumu watu wewe, maana utaomba na upewi, utakuwa mwizi. Utakuwa na fikira mbaya. Afadhali uwe unafanya kazi, hata kama ni ya kubangaiza, lakini afadhali ufanye, kwa sababu upate kutimiza yale mahitaji yako ambayo unayahitaji.